Kila Jumapili makumi ya watu kusanyika katika kanisa hili huko Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa mchungaji Zagabe Chiruza anahubiri kuhusu manufaa ya mwanamume kuwa na wake wengi. Ndoa kati ya mume mmoja na wake wengi ni kinyume cha sheria nchini DRC, lakini hufanyika. Waumini katika kanisa la mchungaji Zagabe ambalo linajiita Primitive Church of the Lord hufuata sheria nyingine. Kulingana na mchungaji huyo, Mungu alikusudia mume awe na mke zaidi ya mmoja ili kuepuka uzinzi na washirati. Hao wengine wanaotuinda, hiyo ni kazi yao. Lakini lazima tuonyeshe watu wa Mungu kweli, ambao ni mafundisho ya mume kuwa na wake wengi. Mwanamume anaweza kuoa zaidi ya mwanamke mmoja, japo jamii inapingana na hilo na watu wanaicheka. Amen. Waumini hao wanaamini kuwa wamebarikiwa na Mungu, na ni wafuasi wa Daudi, Ibrahimu na Sulemani, ambao wote walikuwa na wake kadhaa. Waumini wa kike wanasema hawaoni tatizo la waume zao kuwa na wake kadhaa. Nimekuwa muumini wa kanisa la Primitive tangu nilipozaliwa. Ninaamini kuwa mume anaweza kuwa na wake wengi. Huyu ni mmoja wa wake wa mchungaji Zagabe. Huyu ni mke wake mwingine mchungaji Zagabe. Watatu kati yao wanaishi pamoja kwenye nyumba moja. Mke wa nne anaishi Bujumbura katika nchi jirani ya Burundi, ambako watoto wake wanasoma. Mke mdogo ana umri wa miaka 26, mke mkubwa ana umri wa miaka 48. Wanahisi kutokubalika na jamii. Wakati tulikuwa tungaliki hapa shiepiki, bajirani walikuwa wananizuia, sababu vile bajirani wanazuianaka. Mimi wakati bwana alianza oa, bajirani bote wakatukimbia. Mimi inakuwa tu jambo, bajirani hawazuia yake kutu tukaribia yake kabisa sana tena sawa vile mbele. Kasisi wa kanisa Katoliki lililoko katika eneo hilo anaamini tofauti na hafurahishwi na mafundisho ya mchungaji huyo, akisema kwamba Mungu hapendi fundisho hilo la ndoa kati ya mume mmoja na wake kadhaa. C'est une institution. Ndoa za wake wengi ni taasisi ya kibinadamu ambayo inarudi nyuma sana katika utamaduni wetu wa jadi wa Kiafrika na Kongo. Lakini sio taasisi ya kimungu. Ça n'est pas une institution divine. Takriban 2% ya watu duniani wanaishi katika kaya zenye wake wengi, kulingana na kituo cha utafiti cha Pew chenye makao yake makuu nchini Marekani. Idadi hiyo ni sawa nchini DRC, lakini idadi hiyo inaongezeka hadi 11% kote Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Idadi hiyo ni sawa nchini DRC, lakini idadi hiyo inaongezeka hadi 11% kote Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Mchungaji Zagabe ana watoto 16. Akiwa na umri wa miaka 60, anataka kuoa tena. Idadi inofaa ya wake kulingana na yeye ni 7. Maureen Medza, Mwanzo TV.